Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Midea TV? Hapa tu ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama ya kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. Ebana, msanii wa hapa nchini Kenya, namzungumzia Realshinski aka Nyashinski. Hii leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupitisha ujumbe kwa mashabiki wake wa Marekani kwa kuwa alikuwa perform kwenye show ya Madaraka USA Tour 24, ila haitowezekana kwa sababu ambayo of course ameiweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuzungumza tu na kusema hivi: "We regret to announce that due to factors beyond our control, we will be unable to perform at the USA Madaraka Festival 2024. Despite the diligent efforts of the organizers, they were unable to secure visas for our team entry to the US. We had very much overlooked forward to the tour, and we sincerely apologize for all the inconvenience this has caused." Bana, hii tu ni ujumbe ambao of course Realshinski ameweza kuiweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kwamba hawataweza kufika kwenye USA Madaraka Festival 2024 ambao now happen mwezi huu of course tarehe 25. Aliweza kuzungumza tu na kusema kwamba visas ambazo of course kwa timu yake ilikuwa zikuwa secured, bana, hazijakuwa secured, na of course hiyo hawezi kusafiri kufika eneo hilo. Bana, miongoni tu mwa wasanii ambao of course walitazamiwa kuperform kwenye tour hii ambayo ilikuwa ifanyike, ilikuwa ni Eddie Kenzo, Savara, Dynamo, Naomi Achu, Simon Javan, Okelo. Of course yao ni miongoni tu of course kando na Nyashinski. Of course yeye hata kuwa anaweza kuhudhuria hafla hii ama tamasha hili of course la Madaraka US Tour 24 kwa sababu tu ya visa ambazo of course za timu yake hawakuweza of course kutekiwa visa hizo. Kumbuka kwamba tour hii ilikuwa ifanyike of course miji 10 na 3 kuanzia Dallas, ikakuwa ifanyike kule Houston, Boston, New York, bana, miongoni tu Denver, Phoenix, of course Seattle, of course sehemu tu ambazo tour hii ilikuwa ifanyike. Hivyo basi kupitia tu kurasa wake wa Instagram, Nyashinski ameweza kuweka wazi kwamba hafla hii hataweza kuwepo part of it kwa sababu ya visa ambazo timu yake hawajakuwa secured. Bana, sijui unachukuliaje swala hili, ila kupitia comment section zungumza nami. Mimi ni Tokaka boy flani amazing, siku zote na TBD kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video. Midea TV, spilling the tea, setting the trends.